الله والصلاة والسلام أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لغزانغو كتك إيماني لغزانغو إسلام maendeleo ya project yetu namba mbili kama mnavyoiona msikiti tumepata alhamdulillah madrasa na frame zetu tatu kule kama mnavyoziona na kisima ndio tunachimba harakati zinakwenda vizuri tushikamane zaidi ili kufikia malengo ambayo tunayoyataraji wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh